somo dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali mashauri mashauri nisimkute mahali mm. lonari hati sasa unaringa wapi nawe mangwasha shemoniu unafikiri sasa umefika eti kwenda huko ndege mliolelewa kizimbani nyi hamwezi kuruka utawezaji kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa bure yenu eleza muktadha wa maneno haya alama nne changanua mtindo katika dondoo hili alama sita fafanua maovu yoyote kumi yaliyotekelezwa na mzungumzaji wa maneno haya alama kumi tuangalie majibu muktadha msemaji ni sagilu anajisemea mwenyewe akiwa chumbani mwake ni baada ya lonare kumshinda mtemilesulia katika uchaguzi sagilu pia alikuwa ameshindwa na mwamba katika uchaguzi wa eneo bunge la matango swali la ba changanua mtindo katika dondoo alama 6 mwanzo tunaona mdokezo baada ya neno mashauri kuna alama za dukuduku pili tuna nidaa kwa mfano angalia katika neno <clears throat> vilevile baada ya neno niu. kwenda huko bure yenu wapi tatu tuna takriri ama uradidi neno mashauri kwa mfano limerudiwa mara mbili mashauri mashauri kuna kuchanganya ndimi kwa mfano anaposema mangwasha kuna istiara anawaita wapinzani wake ndege waliolelewa kizimbani anasema ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka anawadunisha ama anawadharau kuna swali la baragha anauliza mtawezaje kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa swali lile ni la balaha swali la tatu fafanua maovu yoyote kumi yaliyotekelezwa na mzungumzaji wa maneno haya mzungumzaji wa maneno haya ni sagilu hivyo tuangalie maovu ya sagilu na ni mengi sana tutaangalia kumi na tuongeze alafu utaongeza mengine kwa mfano kuwadharau wapinzani wake hapa tumeona akiwalinganisha na ndege waliolelewa kizimbani pia sagilu alihusika katika kuwachomea waketwa makazi yao ili wasimpigie kura lonari vilevile anatekeleza ukabila tunaona ana dharau sana kabila la waketwa pia anasambaratisha ndoa za wengine tunaambiwa kuwa sagilu hakupenda kuona mtu na mke maridadi vilevile anauzia watoto maziwa yenye sumu kutokana na tamaa yake ya pesa sagilu anatumia sihaba kutowesha wafanyabiashara wenzake hakupenda upinzani ama kupingwa na mtu yeyote vilevile tunaona anatekeleza ukahaba ama usherati tunaambiwa alikuwa akibadilisha wanawake atakavyo sagilu anamwendea kinyume mtemilesulia tunajua kwamba aliweza kupata mtoto na mkewe vilevile anamsaliti mashauri mwanawe alimchukua mchumba wa mashauri yule cheia sagilu pia anazuia meli kutia nanga bandarini ili afaulu kuuza ngano yake kwa bei ya juu tunamwona akisambaratisha ndoa ya mangwasha kwa kumpatia mrima pesa za ulevi vilevile anaagiza bidhaa kimagendo bila ya kulipia ushuru sagilu anamfanya mrima kujiingiza katika ulevi vilevile aliendeleza ubeberi wa kiuchumi nchini kwa kupandisha bei ya bidhaa tunaona pia sagilu anawahonga maafisa wa forodha anapokamatwa na bidhaa gushi ni baadhi ya maovu ya sagilu amefanya mengi unaweza kuongeza mengine